Namna tukisalia huko Nakuru, Jasmith Chana akisaidiwa na kakake Ravi Chana katika gari aina ya Mitsubishi Lancer Evolution 10 ndio mabingwa wa mashindano ya magari ya Nakuru. Jasmith na Ravi Chana waliibuka washindi katika mbio hizo zilizoshirikisha magari manane pekee. Jasmith Chana akisaidiwa na Ravi Chana walishinda awamu zote na kuibuka washindi. Hamza Anwar na Adnan Din walimaliza nafasi ya pili wakiendesha gari na Mitsubishi Lancer. Babake Hamza Asad Anwar alijiondoa mashindanoni baada ya gari lake kupata matatizo. Magari manane pekee yaliyoshiriki raundi hiyo ya tatu ya mashindano ya kitaifa ya mbio za magari, huku magari manne pekee yakikamilisha mashindano hayo. Raundi hiyo ya tatu ya mashindano ya kitaifa ya mbio za magari iliandaliwa katika eneo la Mentaita. Awamu tatu zenye ushindani mkali: Soi kilomita 27.52, Sleeping Warrior kilomita 25.92 na Boya kilomita 25.92 zilirejelewa mara mbili ili kukamilisha umbali wa kilomita 155.76.